Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mtazamaji wa Tears of Joy Foundation. Kama unavyoona huo mkokoteni ambao umebeba, hizo ni iftari ambazo kwa siku ya leo itagawiwa katika maeneo ya mji Mkongwe kama ambavyo Tears of Joy Foundation wamepanga. Na katika maeneo ya mji Mkongwe zitagawiwa iftari 100. Na mtazamaji, na hii ni nyumba hadi nyumba ndio inagaiwa hivyo, lakini pia kuna familia ambazo zimeshakusanywa kwa ajili ya kupewa iftari hii. Iftari hii iliyotolewa na ndugu zetu wa Tears of Joy Foundation, ambapo shukrani zetu ziwaendee wale wote ambao wamechangia kwa namna moja ama nyingine. Hakika ukisikia mji Mkongwe, sio kwamba wanaishi tu watu wenye maisha ya kifahari, hapana, lakini pia kuna watu ambao wana uhitaji, kuna wazee, kuna walemavu, lakini pia kuna familia ambazo zina watoto mayatima. Na kwa siku ya leo ndio familia ambazo zimepewa hapa katika maeneo ya mji Mkongwe. Shukrani ziwaendee Tears of Joy Foundation kwa kuwaona hawa wenzetu wa mji Mkongwe na kufanikiwa kupata iftari hizi. Tunawashukuru sana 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 sana. Lakini ewe mtazamaji ambaye unaitazama video hii bado hujachelewa, unao muda kabisa wa kuchangia kile ulichoruhukiwa kwa Allah, ili na wewe upate kutakaswa saumu yako, kwani tunaambiwa sadaka inatakaswa saumu. Lakini pia tukumbuke kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ukimfutarisha aliyefunga basi unapewa ujira sawa kabisa na yule aliyefunga, na yule aliyefunga hapungukiwi na chochote. Hivyo basi ndugu zangu Waislamu, tutoeni kile ambacho tumeruzukiwa. Ukiwa na uwezo mdogo tu, basi jitoe kwa ajili ya kusaidia wengine, kwani sadaka yako utaikuta mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini pia walipata kutoa shukrani zao wakazi hawa wa mji Mkongwe katika zoezi hili zima la ugawaji. Jazakallah. Alhamdulillah Rabbil alamin. Mwenyezi Mungu awajalie hawa wanaotuletea mizigo hii. Mwenyezi Mungu awajalie, awape baraka, awape na kheri, awape na imani, awajalie, awape na subra na moyo wa imani, na mwakani watukumbuke Rabbil alamin kwa rehema zao. Allah, tunawashukuru kwa imani zao, kwanza kwa kutukumbuka, tukajua hawa ni Waislamu wenzetu, tukawafikishie. Tumepokea mzigo na shukrani zote tukazitoa mbele yenu. Kwa sasa akaunti ambayo itatumika kupokea michango ni Payment Bank yenye jina la Tears of Joy Foundation. Account number ni 90814021 na sort code ni 040344. Au wasiliana na Ustaz Amer Ahmed kwa simu namba UK +44 79 90 28 85 20 kwa simu namba 0653 54 54 54 au 0777 42 11 12. PBZ Islamic Bank Tears of Joy Foundation account number 0788 88 30 01. Swift code PBZ@TZTZ branch IB Mpirani.